kuimba kitu adito sauti ya mnyambo. Brr. Sauti ya mnyambo. Kuimba kitu adito sauti ya mnyambo. Mbona unanielekea siku kila siku zinakana mali kwa iploti? Nimefanya. Venye unaenda hiyo sauti yako shundo weka maji juu hivyo huko kwa choo bila kuflash maji. Wacha kuniambia mimi nini nimetoka kwa mama Brayo jana au alipika ugali na nyama mzee kinafaa kwa brown skin. Kevo na alikula kedia vijana yake kinafaa kukua slim brown. Wewe ndio umekula manangu kwa hii plot na umekataa kumoga maji kwa choo maana hiyo mwasi ni green. Leka sufuria yako tuone kama tunadanganya. Leka sufuria yako na kuna bei za kienyeji na ugombe wa sana. Hii nini? Hizi ni green screen hapa ndani umekula manangu. Wewe kwanza unanyonya chupa za konjaki mtoke nje hiyo choo lazima vaa goggles na mask nikana ingia wodi ya ICU. Nimeingia kwa hiyo choo bila mask na kuambia hiyo harufu inaingia kwa macho unatoka ukilia na mdomo inanuka. Brayo sitaki kusikia kitu ingine toka wewe uoshe hiyo choo enda kuua before corona. Changa kufa hapo ndani. Na nikiru? Bwana kwata nani? Bwana toka wewe uoshe hiyo kitu. Energy Radio.